The President, Rigathi wa Gachagua, Madam Dokas, my friend Governor Wanjiri Tauni, waheshimiwa ambao wako hapa, na Kristiano wa Mukuru ni mwadhani ya gosho. Bwana Yesu asifiwe. Inyumite kuri Rware, kahidakari ho, dare mubuge wa Rware, na doiga juke turugame na Deputy President, na tuke tuumiririe Deputy President. Na tumuire, haria yika yotio heka katea. Na begu ukienda ikure mutiure munene mfiu no ginya behadu na niguo arekire hari ari umuthi tihwari na gwishiwa na arya mamuthukagia matiashiragia o niguo akuhana kuri Nyeri tauni ithwe turi thutha wa Deputy President kahida kari hobere dari mweno nge ndi ndi mweno uyu na gikoro twi mweno uyu ithwe theri no tigarete na gukunja kwa your excellency we are behind you 100% na ruga dororo tukurikia na asante sana. Thank you. God bless you. Asante sana. Tuna mheshimiwa kuma kure ya Kajiado, Kajiado North. Turathimitwo muno tonake mheshimiwa Onesmus Gogoyo. Ni mwanake onake we na miri yake guko mukorwaini. Mami wao umete guko kwa bari ya Gachagua ya bari ya Gogoyo kure ya Karundu. Agakihika na kou mathaini. Koguo akiruta mathai na ku na gatuika mubuge oro na ku no umwe witu as a matter of fact ona mamu wa Gogoyo na my father madho ma kirathi giki kuria Karundu mwakeigua mukuruini ni ya maumau mutigeciria ni undu ngi mujube wothe wina miri thaini wa mukuruini wothe asapotaga ligatha wa Gachagua toni muramenya ona gruga cia maumau thaini wa Nyeri ciothe ire guko mukuruini na kuria mathira ugithie kuria mweru uthi gukuthangathi ugukora nguruga kucia mau mau ithu ni ithu mau mau iria yakia fio nikio Gogoyo ona mheshimiwa meja kuria kangurwe othe mari na kou no urume no shaba wa mukurweini na wa mau mau uri theini wao kiaririo ni mau mau igwitwo Gogoyo asanti mheshimiwa Kagusha your excellency deputy president watumishi wa Mungu all protocols observed bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si tusalimiane kama unaniona. Mimi naitwa Ngogoyo, I'm Onesmus, mbunge kutoka Kajiado North, ukiwa kule Kiseria, nukiwa Ngong, mahali Professor Saitoti alikuwa mbunge, mimi ndio mbunge hapo. Mefurahia kufika hapa, Baptist Church, na mchungaji, ni baraka kubwa sana kuja hapa. Your Excellency, na mwoki gwene Gogoyo ni ukaviwa agwashe, it is a big blessing to be in the Baptist Church. Wakati mchungaji alikuwa anatuombea, you know, you used a lot of words there, Martin Luther King Jr. And you know the Baptist Church, the Ebenezer Baptist Church, one of the things they did, apart from Martin Luther being the fighter for the blacks, was to touch on social issues in society. And the Baptist Church fought for the black man, fought for equalization, fought for education of everybody. And standing in this Baptist church today is a big blessing to say that we can talk on social issues in a church environment. Na, mimi, your excellency, Rigathi Gachagua, I am proud to be associated with you as the deputy president. Na wakati umekuwa deputy president, kabla kura ipigwe kwa bunge, tumefanya kazi mingi, you are not short of any deeds. Lakini kwa sababu Rigathi Gachagua would have been a problem in the future, ilibidi watafute namna ya kutoa deputy president. But what shocks me the most is the silence of President William Ruto. Why were you silent? If you are not the planner, why were you silent? Why were you silent when Rigathi Gachagua was mob justice by members of parliament and senators? If you're genuine, why were you silent? Sini maajabu ya dunia. Unanyamaza kwa nini kama unajua ndugu yako anaumizwa? Then if you are silent, it means you are the accomplice or you are the planner. Sini kweli? You must have been the planner or the accomplice. Lakini kuna siku inakuja na wananchi watafanya ile ambaye inahitajika. Number two, just on one issue.
you impeached the deputy president. You got a different person to take over. The deputy president is no longer working with you. We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the independent National Police Service to do justice to the deputy president. And the silence of the National Police Service means a lot if nothing is going to happen in the next 7 days. Because any investigation in this country always leads to culprits being arrested. Why are you not arresting people who are seen on TV attacking the deputy president, attacking his car? Lastly, I come from Kajiado. Na kuna mpango, Rais pamoja na Bill Gates, wanasema watadunga ngombe zote za Kenya shindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ngombe zidungwe. Kama unadunga ngombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people? Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary na muambia kuja unidungie ngombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic impotence. It is dangerous to the product ya maziwa na pia nya. Na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ngombe yao, wanasema ngombe wa Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Mutigete kire ngombe shia nyui theshwo. Maune maheni na ni uhoro wa ugumania. Tuihamu wagina hau? Nikienda kumalizia, tunaenda msimu wa Christmas. Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema. Lakini Rais akutane na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana. Aya.